Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumatano. Tukianza gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari. Upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Liverpool yampotezea Lionel Messi. Ni kwamba klabu ya Liverpool haina time na mchezaji Lionel Messi. Wakati sehemu za pembeni kuna habari zifuatazo. Binasi mbioni kutoa album. Ni kwamba msanii Binasi ana mpango wa kutoa album. Wallace Karia ahidi mabadiliko ya soka. Tariq Seif nyota wa Yanga asaini Polisi Tanzania. Ni kwamba klabu ya Polisi Tanzania imemnyakua mchezaji huyu wa Yanga. Wakati sehemu za pembeni hapa kuna habari ifuatayo. Kocha mpya wa Barcelona aanza mazoezi. Ni kwamba kocha mpya wa Barcelona ameanza kazi rasmi. Wanafunzi shule ya msingi Bababu watia fola vipaji. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arsenal yanogewa na Ceballos. Habari hii inahusu klabu ya Arsenal kutoka pale England. Kipa Burundi atimkia Namungo. Ni kwamba kipa kutoka Burundi ametua rasmi pale Namungo. Mo akelwa ushabiki wa kihuni, na hii ni baada ya shabiki wa Simba kuchanywa jezi na mashabiki wa Yanga. Ni kwamba Mo hajapendezwa na hichi kitendo. Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Ariana Grande akimbiza Instagram. Ni kwamba Ariana Grande ndo anaongoza kwa followers pale Instagram. Simba yavamia Mbeya. Ni kwamba klabu ya Simba imetua rasmi pale Mbeya. Zlatko Kampotiki nimepata pa kuanzia Yanga. Ni kwamba mchezaji mpya wa Yanga huyu Zlatko amesema amepata pa kuanzia pale Jangwani. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu. Barcelona waambiwa Sadio Mane ni paundi milioni 90 tu. Ni kwamba endapo klabu ya Barcelona inamhitaji Mane, basi inatakiwa kuandaa paundi milioni 90 tu. Nipe tano. Hizi dili panga pangua zinatiki. Ni kwamba mpango wa Manchester United kumchukua Van de Beek umetimia na wenda akatua muda wote pale Man U. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Yes, CAF yaibeba Simba, Azam na Yanga kwisha. Ni kwamba CAF imezichukua klabu za Simba na Namungo, wakati klabu ya Yanga na Azam hazitaweza kushiriki mashindano haya makubwa kabisa. Wanapotea mapema tu. Habari hii inahusiana na klabu mbalimbali ambazo zimejiandaa kwa ajili ya kuingia katika mashindano ya ligi kuu kwa msimu 2020-2021. Yanga Sport Club yaingia chimbo la kishua. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Yanga imejipanga kweli kweli kabisa, na kwa sasa wanampanga kuanzisha duka maalum kwa ajili ya kuuza vifaa vya wachezaji na vya michezo. Anga kwa Anga, habari hii inahusiana na klabu ya Simba ambayo inahama kutoka anga moja kwenda anga nyingine kwa ajili ya michezo. Na hii ni kwamba klabu ya Simba inaweza kutoka pale Dar es Salaam na kuingia Mbeya. Tuisila Kichuya na BM3 wao tu. Habari hii inahusu wachezaji hawa ambao wanakimbiza na wenda kasumbua sana msimu huu wa ligi kuu. Wanaliaza hawa wana deni kubwa. Habari hii inahusu wanaliaza wakubwa kabisa. Kimataifa kesho ni Ujerumani vs Hispania. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Dimba kuna habari zifuatazo. El Clasico kwanza Catalunya, Madrid derby patachimbika. Habari hii inahusu El Clasico ambayo inahusu klabu ya Barcelona na Real Madrid. First 11 Yanga imetimia. Sogne Yakuba TK Master mkoko wanogesha kikosi. Habari hii inahusu kikosi cha Yanga ambacho kimekamilika kabisa, kiuno na wachezaji mashuhuri kabisa na ambao wako vizuri kabisa. Deo Kanda Shishimbi walianzisha AC Vita. Wakati sehemu za pembeni kuna habari zifuatazo. Kibwana Mustafa ulinzi kamili Yanga. Kocha mpya Yanga aja na rekodi ya mabao. Ni kwamba mpaka sasa kikosi cha Yanga kimekamilika pale. Wakati upande wa ulinzi kuna Kibwana Mustafa, wakati kocha amekuja na rekodi kubwa kabisa ya mabao. Tizi Yanga laongeza vita ya namba. Simba Sport Club yaanza ligi na pointi 21. Mo amwita aliyepigwa na mashabiki wa Yanga. Binu za kukaa jukwaa la Simba au Yanga kwa usalama. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Champion kuna habari zifuatazo. Messi agomea mazoezi ya kwanza Baka. Ni kwamba Messi hataki kufanya mazoezi pale Barcelona. Wakati sehemu za chini unaambiwa huyu kawapoteza mastaa wenu. Morrison aweka rekodi. Kisinda aanza na makeke mapya. Habari hii inahusu kuhusiana na tambo za klabu mbalimbali za Simba na Yanga, kila mmoja akitambia wachezaji wake. Kocha Seven aweka rekodi ya kibingwa Simba Sport Club. Ni kwamba kocha Seven ameweka rekodi pale Msimbazi. Takwimu
takwimu za jembe jipya la Yanga ni baraa. Mo amtafuta shabiki aliyechaniwa jezi na Yanga. Bernard Morrison ampa miaka miwili Kainos Yanga. Bernard Morrison anasema kwamba endapo Kainos atakaa pale Jangwani kwa miaka miwili, basi huenda akaja kuwa mchezaji mzuri kabisa kwa kikosi cha Yanga. Kwa leo tunaishia hapo, naomba usahau kusubscribe, kulike, comment, pia kushare na kutani notification. Asante na karibu tena.